Nikimalisia nataka niambie senator wa Nairobi, tukiwa hapa masenata ni afadhali tuwe na heshima kwa serikali, kwa sababu tuko kwa serikali ya muungano. Na kama senator mzima hawezi kuheshimu rais wa Kenya, nataka kuambia senator wa Nairobi, rais sio William Ruto, anaitwa rais Samuel William Ruto, sio kumtanja jina tu, lakini sasa kuja kutuambia majina mpaka mheshimu. Kesho utakuwa mtu mwingine. Jana tulisikia utambui hata wale watu wengine, utambui hata kama ni secretary. Ni aibu kubwa sana. Kwa hiyo senator wa Nairobi, rafiki wangu, mpaka uwe ukiheshimu wale watu wengine, kwa sababu wakati mwingine wewe ndio utakuwa pale juu. Kama hauna heshima, utaheshimiwa na nani, ndugu yangu, sauli yako? Kwa hivyo mheshimu. Next time tunakutafutia kiti kubwa ukunje kwa serikali ya muungano. Asante bwana speaker. Thank you. Honorable senators. Honorable senators, the statement hour is past gone. Honorable senators.